you, sir. You would have lost the most productive group of our generation. So tutaendelea kupigana na hiyo. Mambo ya Nithi Bridge, it is true. To the Ahidi. I have called the PS, I know umeona nimetoka inje, engineer Mbogwa, kutaka kujua. Hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night. 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru. Emotions are very high. People are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka. So that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Na hiyo bridge inasaidia watu ya Tharakanithi, watu ya Meru, watu ya Embu, and all of us. Now we have lost very many lives kwa hiyo area. So that is something ambayo mimi mwenyewe nitafuatilia. Tuko na mambo ya kahawa. We work very well with SCS Rinturi. And I want to say, Rinturi is our great son. And I want to say as Deputy President, Rinturi performed beyond expectation. And he just got caught up in this reorganization because of the political dynamics of the country. But it is not because Rinturi failed to perform. Mimi nilifanya kazi na yeye na rais, na Rinturi mtoto wetu alifanya kazi vile natakikana. But CS, I want to encourage you. There is always the God of a second chance. Na hakuna mlango Mungu anafunga bila kufungua. Kini. We are praying for you. We wish you well. But I want as you walk around in men, walk with your head tall. Don't feel like you did anything wrong. It's only that the dynamics went beyond our control, despite your very, very excellent performance in the cabinet. Lakini wewe tulia. Iko Mungu binguni. Mambo ya kahawa, tumeweka pesa 7 billion ya kulipa madeni. Ikiwemo ya hapa Meru, ya Cooperative Society. And, PS Kilemi is here, please fast track. Again, ata Yesu aliaza Jerusalem. Diyo aende Judea. Kabla hujalipa madeni ya wengine ansia na hiya Meru. Na hakuna makosa utakuwa umefanya, iko kwa Biblia. Si iko kwa Biblia. Kabla Yesu aende Judea alianza wapi? Jerusalem. Please work on it. So that, and for the rest of the country, ile tu tunaomba ni wale officials ya Cooperative Society. Tukilipa hii madeni, msiende kuchukua zingine kabla ya kuongea na wakulima. Na tuko na cherry fund where you can borrow at 3%. Msiende kwa banks ambaye ni ya 20%. So that tukue na vicious circle. Tunalipa madeni, inarudi. Tunalipa, inarudi. Mambo ya chai, hapa Meru, tunaendelea vizuri. I'll be going to Mombasa on Friday. Baada ya kufungua show, kuwakilisha rais huko Thursday. Kuna majani chai yetu imekwama huko Mombasa. I want to go and sort it out with the new Minister for Agriculture to find out what is happening. Tunaendelea kutafuta soko, pande ya Pakistan, pande ya Iran. And mostly we are encouraging our tea farmers and our KTDA factories to consider partnering with the government and the county governments to toke ile majani ya CTC to weke ile mtamu orthodox tea because it pays higher by more than a dollar per kilo. So that is something that we continue to do tukiendelea mbele. Wale wasichana wetu wamekuwa hapa wa hii shule, asante sana. I have had your request, tunakubaliana mheshimiwa, between me and him, we'll work out something so that tutafutie nyinyi bus, muweze kuendelea na mambo yenu. Mimi niseme, I want to say, because it's important that I say so. Tumeenda pale Nyanza na rais, and it was very good. Tumekaribishwa vizuri sana. Sana. And many people are asking me questions. Oh,
Sisi watu ya mlima tulikuwa hatutaki huyu Raila baba, sasa mnasema ni mtu mzuri. What has happened? Hiyo swali iko. Na ni mzuri tueleze. Sisi as a community, we had a problem with Raila. So when Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuja akatuambia Raila ni mzuri tumchague, hatukukataa. President William Ruto akakuja akatembea akatuambia hii Raila ni mbanga ni mtu mbaya. Si alituambia? So sisi tukaamua tuachane na ile Uhuru anasema, tufuate ile President William Ruto anafanya nini? Anasema, na tulifanya hivyo. So when president changed his mind na akasema hii Raila ni mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri, sasa mimi nikaanza kujiuliza nani mjinga hapa? Sasa huyu Raila, si Uhuru alikuwa anasema ni mtu mzuri? Si Uhuru mtoto wetu? Sisi tukamchukia, tukamtukana, tukamkemea, tukamwaibisha, tukakataa mambo ya Raila. Hata huyu mzee wetu Kiraitu akaumia in the process. True or false? Huyu mzee Kiraitu kama sisi sikuwa na shida na Raila, si angekuwa kama na wamewe? Mzee Kiraitu hakufukuzwa ati alikosa kufanya kazi, hakufukuzwa ati alikuwa mzee mbaya. Alifukuzwa tu kwa sababu alikaa na pande ya Raila na hatukuwa tunataka nani. So saa ile sisi tukasema tunataka President William Ruto, hatutaki Raila. Sasa President William Ruto yule alisema ndio tunataka, hatutaki Raila. Amechukua Raila, amesema ni mtu mzuri. Sasa sisi sitakuwa wajinga kusema Raila ni mbaya? Si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni kiongozi wetu? Sisi tukasema ile Uhuru alisema ya kwamba Raila ni mtu mzuri, hata sisi zote tunasema baba ako sawa, tuendelee na yeye. And that is it, because this region tumesoma siasa mzuri sana, mzee Kiraitu. Na tumekaa na wazee na mabisho, tumekubaliana hakuna siku nyingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote, kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Mimi nimekuwa Nyanza, mliona nimekaribishwa huko na heshima kubwa sana. The whole tulisimama pahali 14 nilikubalika Nyanza kwa niaba ya mlima Kenya kama kiongozi. And I want to thank the people of Nyanza kwa kukubali urafiki wetu. And I want to assure them ile shida tulikuwa na Raila na watu yao na watu yake, it is over. Raila and the people of Nyanza are our friends. Kalonzo, the Kamba people are our friends. Wetangula, Musalia, Natebea, Wamalwa, they are our friends. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody. We have come to know that politics is the art of the possible. Na kwa sababu hakuna jamii inaweza kaa peke yake, si lazima tukae na wengine. Sisi tumeamua na wazee na watu ya kanisa tutafute marafiki across the country. Na ndio mimi nilikuwa Nyanza. Na tupo na marafiki huko. I can tell you, wametukaribisha kama marafiki. Na kwa hivyo sisi tunatafuta urafiki na kila mtu. Tunatafuta urafiki na Raila na watu yake. Tunatafuta urafiki na Kalonzo na watu yake. Tunatafuta na Waluya, tunatafuta hata juzi nilikuwa Masaini, nilikuwa Kisii. Mungetaka niendelee kutafuta marafiki ama nikae peke yangu? Tutafuta marafiki? Yes, we are going to look for friends. We are going to look for friends. Because we cannot work alone as a region. And the beauty, Mzee Kiraitu, unlike the past, in this country, we are now the most respected community because we have a proven track record of being honest and honoring promises. Ile kura tulipiga ya 2022 tukapigia President William Ruto ilitusaidia sana kama jamii, kwa sababu tumeheshimika sana. Hakuna mtu hataki urafiki na sisi. And I want to assure our people, don't be worried about the political alignments going on. We are in a very good space. Because
everybody would want to team up with us because we are dependable and we are people who honor their word. So, unlike the past when other communities used to gang up against us, all communities now want our friendship. They want a relationship with us. It is my responsibility as your leader to continue solidifying friendship with all regions, with all communities, for the benefit of our people and the unity and the cohesion of the Kenyan nation. Na hiyo tutaendelea. Ningetaka niseme pia, because it's important that I do so, that as a community, we value our dignity. And the dignity of our people is paramount. Tungetaka tueleze, because I saw some debate in Nyanza. Some leaders trying to suggest in a very reckless manner that this region has not shown gratitude to President William Ruto for the positions he has given us in the cabinet. That is not true. Na hiyo ni kuhujumu jamii. That is trying to abuse a good people. Sisi, we have shown the highest form of gratitude to President William Ruto in the sense that when he supported President Uhuru Kenyatta, when his time came, we stood with him to a man. That is the highest form of gratitude a region can give to a leader in this country. Kweli ama uongo? Actually, in matters gratitude, it is the other way around. It is President William Ruto who owes us gratitude. Atufanyia kazi, sindio? Sile barabara, silianzishwa na Uhuru Kenyatta, amalize. Mambo ya kahawa, majani chai, ipate bei. Mambo ya nithi bridge, tupange. Mambo ya kila kazi ambaye imebaki, rais na mimi tuwafanyie. He is the one who owes gratitude to this region. Because ourselves, we have already vindicated ourselves. I'm happy to have you. We have done it. And in the positions that we have been given, we are very appreciative to the president. But the truth of the matter is that we also merit those positions because we invested heavily in this government. So tumepewa, tumeshukuru, lakini pia tulisifanyia kazi. So, and I say, President William Ruto is the greatest beneficiary of our gratitude. And indeed the only leader outside this region since independence. Jaramogi Oginga Odinga alisaidia Kenyatta wakati ya ukoloni. Akasema, no freedom without Kenyatta. Kenyatta achiliwe kwanza. We never showed him gratitude. Raila Odinga alikuja akasupport Kibaki 202. We have never shown him any gratitude. Kalonzo alikuja akashikilia Kibaki 207. We have never shown him any gratitude. But President William Ruto, by supporting our son Uhuru Kenyatta, we showed him a lot of gratitude. So I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako hako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. Sindio? So sisi tunataka tuseme the dignity of this region is paramount. Na sisi kama jamii ni muhimu tuheshimike. So hatutaki watoto wetu. And on behalf of the community, I want to apologize for our young people. Sometimes they get lost. They go wakiwa huko nje wanaenda kuzungumza maneno that is abusive to an entire community. Because when you abuse an entire community and accuse it of lack of gratitude, when is a community that has shown a lot of gratitude to President William Ruto by voting for him? It is not right. So ningetaka kuomba vijana wetu, we continue mentoring them, we continue talking to them, but let's be measured when you go to talk out there so that you don't talk ill of your community.
because it is not good to talk ill of your community. We are good people, we are dependable people, sisi ni watu ambaye tuko na heshima, na ni watu ambaye pia tungetaka tuheshimike. Na sisi hatutakubali mtu yoyote to belittle the dignity of our people, to discuss them out there to other people. If anybody has any issue with our conduct as a region, you come and talk here. Tukubaliane hapa, tutakaa namna gani. So sisi tutaendelea kuunga rais mkono, na sisi yetu ni tufanya kazi. Hiyo ndiyo mambo ya muhimu sana. Tufanyie watu wetu kazi, tuendelee kufanya kazi. And Senator Nyoto, don't be worried by what the Nyanza leaders were saying. Those people are very good people, by the way. Hao watu si watu wabaya. Vile nimewaona, ni watu tutaelewana. You know, tutaelewana hao. Kadi mwenda, tuone kio mwena mwenu. Mwenda kushakia hata. Tutafute marafiki. Kila pahali. Tutafuta marafiki. Tutafuta marafiki. Hata baba tumesema tumusaidie, aende Afrika. Kwa sababu akienda, si ni mzuri. Si yeye ni kiongozi wa Kenya. Si alisaidia kwa hivyo baki. Tu. So hata sisi tukisema aende hivyo makosa. Si huyu kinyanga mtoto wetu alisema ni mtu mzuri. So tukakachibu Uhuru tukamuumiza. Sasa tunaona aibu. Si tunaona aibu. Wai wali ataki Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Kwa nini tulipata Uhuru mzee Raila? Why? Today we are just there asking ourselves, what are we doing? Mzee Raila amefanya kazi. Tumemuumiza ati amesema Raila ni sawa. Yule Raila tulikuwa tunakata ndio huyu sasa hapa. So, ndio nikasema on behalf of the region, niliomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta on behalf of all of us. Because tulimuigiria bure. Tulimtukana bure. Tulimkemea bure. Na ile alikuwa ameona ndio rais wetu ameona. Sio kama hiyo. Yeah, si tulikemea huyu. Tukamtukana tukasema amerogwa. Tukasema ni mlevi. So kati kwa tuwe kire. Tiko tuwe kire. Yes. And never again shall this community of ours ya Mount Region, ya Mount Kenya, itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea mema na kuelewana na wale tutaelewana. Lakini kuchukia mtu, kupiga mtu, hiyo maneno tumeerevuka. Tumeerevuka. Na unajua kufanya makosa si mbaya. Ubaya ni kufanya nini? Si ndio? We all admit we made great mistakes as a region. Especially punishing our own son for no reason. When we look at it, we interrogate that matter, we find that what we did was inappropriate. It's only that we did not give it a good thought. But we are better people, we have learned many lessons. In the future, we'll be careful. And we'll learn to listen to our leaders carefully so that we don't make mistakes as a region and do things that can embarrass us later. Kwa hivyo, mimi mkinikubalia, niendelea kutafuta marafiki. Niendelea ama nisiendelee? Na niambia viongozi wetu, please, be like other communities. I've never heard watu ya huko duo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia mkale jinata moja akitukana William Ruto. Sijasikia mkamba hata moja akitukana Kanosha. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Na uzuri, watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. And going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region for development,
and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka tuuganye watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East. Nyinyi wa Meru mnaweza kubali? We cannot. You know, you are leaders, cheap people, given a few shillings. Oh, Mount Kenya East and Mount Kenya West, tutengane. Sisi tuketengana tumeisha. Our strength is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders, ninawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa vile atafukuzwa huko bunge, our own mbunge wetu moja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature ya kufukuza huyu Linturi. Hata mtu wetu wote hapa just from this region ndio anaenda kupangia ndugu yake. Another people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please tupendane na tuchungane. That's what other communities do. What is happening here in Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect their interests. As a region, wanapelekana pamoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, sana, sana. But I think I needed to say that, that we are good people. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude. We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable. And we like everybody to know that's who we are. And anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri, sisi ni watu tukiagana, tunatimiza. Sisi ni watu tukikubaliana, tunafanya vile tumekubaliana. Kwa sababu sisi sana ni wa Kristo, na tunaamini sana kuweka maagano ile tumeweka na mtu yeyote katika hii Jamhuri ya Kenya. Nitoibu na nyama ito? Nitoibu na nyama ito? Na kwa ya mumaiba vizuri sana. Asanteni sana. Asanteni sana. So we are very happy, we'll be happy to come back again and again. Na hapa ni kwetu nyumbani, watu wa Meru, asanteni sana. Thank you very much for your prayers, for your support, for your love, and for always being very accommodative to us. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Asanteni sana, Mheshimiwa Naibu Rais.